mara kwanza ni idea yangu ilikuwa kubwa ya kufanya nifanye lodge kubwa Tanga kule, lakini bahati nzuri kuna vitu ambavyo vya kifamily navyo kidogo vilikuwa vimeingiliana, na pia niliweza kukamilisha kwenye upande mkubwa sana wa hiyo project, na mpaka sasa hivi kuna vitu vichache, lakini akili yangu iko pale pale. Nasubiria tu baraka za mama. Tuseme mama pia alikuwa hataki hiyo project ya lodge. Kwa hiyo wana sababu zao, wazazi unajua tena, kila mmoja ana fikra zake. Kwa hiyo kwenye harakati za kumjenga na kumbembeleza anakuwa sawa, muda mwingine yuko sawa, naelewa. Anasema lodge na vitu vingi vinafanyika pale, naelewa. Kuna naelewa mambo ya vijana. Na mama unajua tena ni mmoja wa washauri wangu tangu naanza shughuli zangu za muziki. Kwa hiyo nisingeweza nimwache wakati huu, lazima niendelee naye kwa sababu nilishaanza naye. Kwa hiyo ndio mama akuta mpaka swala la ilikuwa mtu wa kinywaji zamani kama miaka miwili iliyopita, lakini sasa hivi pia amenistopisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi lazima nimsikilize kama mzazi. Kwa hiyo tuna ugumu hapo katikati. Kwa hiyo ndio maana kosevia ugusi mambo kabisa, mambo kidogo yamenipita pembeni. Mambo yamenipita pembeni kidogo. Kwa hiyo lazima nimsikilize, unajua ndio mshauri wangu kama nilivyokuambia kutokea hapo awali mpaka leo. Kwa hiyo okay.